wanaoendelea kumbeba Januari Makamba watakiwa kujitafakari, maana hata biriki. Pichani ni gazeti la Mwananchi la mwaka 2019 lililopata kichwa cha habari, Januari serikali awamu ya nne ilijaa kuleana. Sababu kubwa ya Tana Afrika kuleta habari hii leo ni kutokana na mambo kadhaa. Eneo la kwanza kubwa ni kupeleka ujumbe wa moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kufahamu aina ya watu aliyowapa dhamana ya kuwahudumia wananchi wake. Wakati Makamba anatoa tamko hili, tayari alihudumu kwenye serikali aliyoisema ni serikali iliyokuwa na wigo wa kuleana. Mara baada ya kuchafua serikali ya awamu ya nne, akaja akapewa nafasi kwenye serikali ya awamu ya tano. Nako hivi juzi tukamsikia akisema maneno haya: watu waliwahi kutishiwa kufukuzwa kazi kwa kukata umeme kwa ajili ya kufanya shadow repair, wakaachana na shadow repair kuogopa kufukuzwa kazi. Nasi tukafurahia umeme kutokatika. Matokeo yake mfumo wa ugavi umechoka. Dawa si kufukuza bali kurekebisha hali. Itachukua muda lakini wataweza. Mheshimiwa mtukufu Raisi, moja kwa moja ni kutaka uelewe aina ya vijana wanaokusaidia kulisukuma gurudumu la maendeleo la Watanzania. Wenda ukafikiri wanania kukusaidia, lakini kumbe wanania ya kukuangusha na kukufanya ukachukiwa kabisa na Watanzania. Dalili Watanzania wameanza kuziona. Mfano mzuri ni aina ya statement ama maelezo aliyotoa Januari Makamba bungeni pale alipokuwa akitetea hoja yake ya kuto kujazwa maji katika eneo lile la mradi ule wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sababu kubwa aliyotoa ndugu Makamba ni kukosekana uwepo wa crane wenye uwezo wa kubeba mageti hayo yenye uwezo wa kuonekana kuwa na uzito wa tani kama 26 hivi. Mara baada ya kutoa majibu hayo, alienda mbali zaidi kwa kusema ya kwamba eti kreni hizo ni lazima ziletwe kutokea nje. Watanzania wenye nia njema na wewe Mama Samia, na Watanzania wenye kukutakia mema, hawakuliacha swala hili la Januari Makamba lipite hivi hivi. Tana Afrika ilitumiwa vipeperushi vingi vinavyoonyesha kuwepo kwa makampuni makubwa yenye kuwa na hizo crane zenye uwezo zaidi ya ule aliyousema ndugu Januari Makamba. Moja ya kipeperushi tulichotumiwa Tana Afrika ni pamoja na hiki tulichokiweka pichani. Watu hao wameweka namba zao za simu na wamethibitisha kuwepo na crane hizo zenye uwezo mkubwa kuliko ule aliyotuadaa nao ndugu Januari Makamba. Mtukufu Rais Mama Samia Suluhu, Tana Afrika inakuomba ufungue macho na uamke kutokea ulipolala. Nafasi uliyoikalia wako wengi wanayoitolea macho. Wanafanya kila hila ili kuweza kukuhujumu na kuweza kukuchonganisha na Watanzania kwa maslahi yao binafsi. Lakini wapo baadhi ya vijana wenye uchu na nafasi yako ambao kwa namna moja au nyingine umewaamini na kuwapa dhamana kubwa. Hao hawayafanyi kwa ajili ya kukutakia mema. Wanafanya kwa ajili ya kukuchonganisha wewe na raia wako ili waweze kujitengenezea nafasi 2024-2025. Na yaona mtaani na kuyashuhudia ni mengi. Tumeanza kuona harakati za kuendelea kufanya hujuma ndani ya serikali yako sasa zikianza kuhusisha baadhi ya viongozi wakubwa wa vyama pinzani. Lengo kubwa ni kuzianzisha hujuma wanazozifanya zionekane zina mashiko na hari ili Watanzania wazizoee na wakubaliane na hizo, lakini ndizo ambazo watakazokuja kuzitumia kukupiga nazo usoni pale itakapofika kipindi cha uchaguzi 2024-2025. Pia Tana Afrika inapenda kuchukua nafasi hii kukukumbusha Amiri Jeshi wetu mkuu Rais Mama Samia Suluhu Hassan yale ambayo umekuwa ukienenda vibaya na kuacha mwanya kwa watu ama maadui zako kutumia mwenye huo katika kutaka kukuangamiza. Jambo baya kubwa kuliko yote ambalo umeendelea kulifanya ni kuendelea kutumia kauli ya kusema unaifungua Tanzania. Kauli hii mbaya yenye kudhihaki na kufanya utawala wako uonekane ni butu na usiokuwa na malengo wala mashiko, ni kauli ambayo imekuwa ikirudiwa na waziri wako wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa mara kwa mara. Walalisha kufukuliwa kwa makaburi ambayo wenzako wengi walijitahidi kuyazika, lakini wewe umekuja umeyafufua na kuanza kuendelea
tena yenye mlengo mbaya wa kuwagawa wa Tanzania katika tawala mbili kubwa ya awamu ya 4 na awamu ya 5, lakini ikichagizwa na uongozi wako wa awamu ya 6. Ushauri wa Tanafrika kwa Mama Samia Suluhu ili kuweza kunusuru hali ya Tanzania ya hivi sasa: ni kuyakataa na kuyapinga vikali masuala ama maneno yoyote yanayoashiria chuki kati ya serikali ya awamu ya 5, ya 4 na serikali ya awamu ya 6. Pamoja na umri kukutupa mkono, lakini ujaribu sana kusimamia na kuzima hujuma zinazoweza kukuchanganisha kati yako wewe na Watanzania, na kufahamu mbinu zinazopangwa na vijana hawa katika kujitengenezea mitaji ya kwenda katika uchaguzi wa mwaka 2024-2025. Utayasikia mengi ambayo hayafanani na hali halisi huku mtaani. Vijana wamekosa ajira. Vibanda tulivyokuwa tunategemea kupata shilingi 2-3 mmevivunja. Na sasa mnakuja na propaganda za kusema ya kwamba eti kiwango cha umasikini kimepungua. Mama Samia, watu wa aina hii sio watu wa kuwachekea. Ni watu hatari ambao wanaweza kukuchanganisha vibaya na Watanzania. Chukua hatua sasa, usingoje kesho. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Mimi ni Simon Jumanda wa Tanafrika TV.